Katika kijiji cha Matare, wilaya ya Mugumu, Serengeti, Bwana Wambura alikamatwa kwa kesi ya kusingiziwa na kuhukumiwa kwenda jela miaka 3. Huku nyuma akiacha mke na watoto 4 waliokuwa wanasoma. Hukumu hiyo ilimtesa sana kichwa chake. Alitamani kila mtu anayemuhisi kuwa ana makosa aingie katika moyo wake na kuupata ukweli. Alilia na umaskini wake. Labda angepata wakili mzuri angeweza kumtetea. Kumkosa wakili kukahalalisha kifungo hicho. Alikwenda gerezani huku akiumia kweli rohoni. Alianza maisha mapya kwa shida sana. Akawa mnyonge kila mara na mwili ukapoteza afya kiujumla. Huko gerezani alifanikiwa kupata rafiki aliyekuwa na cheo au jukumu la uzikaji wa wafungwa, hasa ambao hawakuwa na ndugu ama ambao ndugu zao huwa wajitokezi pale gerezani. Mzikaji alijaribu sana kumtia moyo Wambura na kumwaminisha kuwa hiyo ilikuwa hatua tu ya maisha, anapaswa kuizoea na siku moja ukweli utajulikana tu. Bwana Wambura, maneno ya mzikaji hayakumuingia kabisa. Alizidi kunyong'onyea. Siwezi kuvumilia kukaa gerezani miaka 3. Kama unajali kilio changu, nisaidie nitoroke kwa namna yoyote ile ndugu yangu. Wambura alimsihi mzikaji. Siku moja mzikaji akamwambia Wambura kuwa msaada umepatikana, lakini yataka moyo. Nipo tayari kwa lolote ili mradi tu nitoke humu, alijibu kwa msisitizo huku akimtegea sikio mzikaji. Msaada pekee wa kukutorosha humu ndani ni kwa jeneza. Yaani mfungwa akifa mimi na kuunganisha naye kwenye jeneza. Akashusha pumzi kisha akaendelea. Wewe ukisikia kengele ya msiba, njoo mara moja kwenye chumba cha maiti. Utakuta tayari sanduku liko katikati ya chumba linakuwa halijafungwa. Funua mfuniko, ingia ndani yake ulale pembeni ya maiti. Kwani sanduku huwa kubwa la kutosha kila aina ya maiti na hata miili miwili inaingia. Kisha nitakuja na kulipigilia misumari. Baada ya muda tutalipakia kwenye gari na kutoka kwenda nje ya gereza makaburini, nikiongozana na baadhi ya wafungwa na maaskari magereza. Tutakuzika huko, lakini baada ya dakika 20 hadi 30 nitarudi kukufukua. Hautaweza kushindwa kupumua kwa dakika hizo, utatoka ukiwa huru. Japokuwa wazo lilikuwa zuri, lakini ilimtisha sana Wambura. Hata hivyo, akaona afadhali afanye hivyo kuliko kukaa gerezani miaka 3 bila kosa. Siku moja akasikia kengele ya msiba. Akafanya kama alivyoelekezwa na mzikaji. Akaenda kuingia chumba cha maiti. Kweli akalikuta sanduku. Akiwa na hofu kuu akaingia kulala pembeni ya maiti iliyokuwepo. Mara akasikia mtu ameingia kulipigilia msumari sanduku. Muda mfupi baadaye sanduku likainuliwa na kuwekwa kwenye gari. Gari likatoka nje ya gereza hadi makaburini. Sanduku likashushwa na kuwekwa kaburini na kuanza kufukiwa. Wambura alijitahidi sana kuvumilia japo hofu ilizidi kutanda. Alimtegemea sana mzikaji na alianza kumuona mkombozi wa maisha yake. Kama alivyoambiwa, akasubiri dakika 10, 20, zikapita kimya. Dakika 30, kimya. Joto nalo likazidi kuongezeka. Nitavumilia hadi afike, alijisemea, kisha akajiongezea kauli ya ujasiri. Kama nilitakiwa kuishi gerezani miaka 3, kivipi dakika kadhaa za hapa kaburini zinishinde? Kwa kuwa alishakaa gerezani kwa muda kiasi, akatamani kujua aliyekufa ni nani. Ni kweli aliogopa kuitazama maiti, lakini aliona kama inatisha zaidi ikiwa imefunikwa vile kuliko ikiwa wazi. Akaifunua upande wa usoni. Kwa kuwa kulikuwa na giza nene, alikodoa sana macho kuitazama. La haula! Macho yakakutana na sura ya mzikaji. Mzikaji alikuwa amekufa,
na amezikwa na ahadi zake za ukombozi. Jifunze. Usimtegemee sana mwanadamu katika maisha yako. Kwanza ni dhambi. Pili, mwanadamu anakumbana na vikwazo kama unavyokumbana navyo wewe hadi kumwendea yeye. Hivyo kumpatia maisha yako ni kuzidi kuyaweka hatarini zaidi. Umeonewa, umesingiziwa, unanyanyaswa, mwachie Mungu afanye maamuzi. Haya, mzikaji aliyetegemea atamfukua naye ni maiti. Tazama mateso atakayoyapata hadi kufa kwake. Bila shaka atatamani kurudi gerezani kwa miaka mingine 10, lakini haitawezekana tena. Simulizi hii fupi ya mzikaji imetungwa naye mtunzi mahiri nchini Tanzania, Brother George Ian Mosenya, anayepatikana kupitia simu nambari 0